o grupo. Ronde, ronde. Tunayo furaha kubwa kuwakaribisha kata ya Tandala, karibuni sana. Ndugu kiongozi wa mbio za mwenge wa uhuru kitaifa, mradi wa maji wa kijiji cha Tandala ulianza kutekelezwa mwezi Machi 2023 na kukamilika mwezi Julai 2023. Mapokezi ya fedha yalikuwa shilingi milioni 200 na hadi kukamilika mradi umegharimu kiasi cha shilingi milioni 198,813,900. Na kiasi kilichobaki ni shilingi milioni moja laki moja 76,100. Miundombinu iliyojengwa ni mtego wa maji kwa maana ya intake, tenki moja la ujazo wa lita 50,000, njia kuu ya maji na vituo vinne vya kuchotea maji, njia za usambazaji, uzio kwenye mtego wa maji kwa maana intake na kwenye tenki. Lengo kuu la mradi ni kuondoa changamoto ya mgao wa maji hasa kipindi cha kiangazi. Ndugu kiongozi wa mbio za mwenge wa uhuru kitaifa, mradi ulikabidhiwa kwenye chombo kwa maana ya Sibiuso ya Tandala tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2024. Sibiuso ya Tandala imefanikiwa kusimamia upatikanaji wa huduma ya maji katika kijiji cha Tandala kwa 100%. Kwa sasa wakazi wa kijiji cha Tandala wapatao 2,939 wanapata huduma ya maji safi na salama. Sibiuso ya Tandala imejipanga ifikapo mwezi Disemba mwaka 2024 kusajili wateja wote kwenye mfumo wa malipo ya kielektroniki na kuongeza mapato yake kutoka kiasi cha shilingi milioni 1,510,000 hadi kufika milioni 3,250,000 kwa mwezi. Katika kilele cha wiki ya maji tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2024 tulifanikiwa kupanda miche ya miti rafiki wa maji na mazingira ipatayo 250 rafiki wa maji na mazingira katika chanzo cha maji cha mradi huu. Kupitia taarifa tumekagua tanki yenyewe kwa maana muundo benu, lakini pia tumepata fursa ya kukagua nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha utekelezaji kwa maana ya matumizi ya fedha, lakini pia taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii ya serikali. Serikali imeendelea kuelekeza katika manunuzi yote ya umma yafanyike kupitia mfumo wa kidijitali wa manunuzi. Tulikuwa na mfumo wa TANET na sasa hivi tuna mfumo wa NeST ambao waheshimiwa wabunge walitunga sheria ya mamlaka ya usimamizi wa manunuzi ya umma ambao unasimamiwa na wenzetu wa PPRA. Na mfumo ule ni wa kidijitali ambao unaruhusu wazabuni kuingia kwenye mfumo kuomba zile zabuni za utekelezaji wa miradi hiyo, na moja kwa moja mfumo wenyewe ndio unachakata nani mwenye sifa ya kupewa zabuni na asiyekuwa na sifa, mfumo moja kwa moja utamwambia. Jambo ambalo limeongeza uwazi, lakini pia limeongeza uwajibikaji, limeondoa hisia ambazo zilikuwepo kwa muda mrefu ya kwamba kuna watu ambao wanapendelewa kwenye upatikanaji wa zabuni hizi. Kwa zile hisia sasa hazipo tena, kwa sababu mfumo moja kwa moja wewe mwenyewe ndio unaonekana kama hauna sifa na vigezo. Moja kwa moja mfumo wenyewe utakueleza kwamba hauna sifa na vigezo. Na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kudhibiti matumizi ya umma kwenye ununuzi kupitia zabuni hizi mbalimbali. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa fedha nyingi sana. Lengo lake ni wananchi wapate huduma hii ya maji. Na wenzetu wa RUWASA wametekeleza agizo hilo na walipitisha zabuni hii kwenye mfumo. Kwa hiyo pia tunawapongeza kwa kufuata utaratibu wa serikali ambao unaelekeza katika manunuzi ya umma. Na Mheshimiwa Rais ameleta fedha kama nilivyoeleza katika kuhakikisha kwamba wananchi, ikiwa ni pamoja na wananchi wa Makete, wanapata huduma ya maji safi, maji salama, lakini maji yenye uhakika, na zaidi maji hayo yapatikane katika maeneo ya karibu kabisa na makazi yao, wasitembee umbali mrefu sana kwenda kupata huduma za maji. Ndio maana ameendelea kuleta fedha nyingi bila kuangalia kiwango cha fedha, bali kuangalia huduma ile ambayo wananchi wanatakiwa kupata. Kwa ni moyo wa kipekee kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwapenda wananchi, ikiwa ni pamoja na wananchi wa hapa Makete. Mwenge huu roho. Mheshimiwa Mkuu, katika hili tanki pale juu kwenye ule mfuniko, mwenge wa uhuru unaelekeza utengenezwe mfuniko wa chuma ndani ya kipindi cha siku mbili, na mfuniko huo huo umefungwa pale ndani ya kipindi cha siku mbili. BBC utatupa taarifa ya utekelezaji wa agizo hili, na wenyewe pia tumeshawaelekeza pale.
lakini pia tumeona maji pale yanamwagika ambayo yanatoka kwenye overflow kwenda kule ambako wanaeleza kwamba yanakwenda kwa wananchi. Lakini yanakwenda kwa wananchi kwenye mashamba, lakini ukiangalia ile bomba halifiki moja kwa moja kwenye mashamba ambayo yanaelekezwa. Kama tunataka kuyapeleke kwenye mashamba ya wananchi, basi yafike kule, kwa sababu maji yale pale wananchi wanaweza kwa wanaendelea kuchota maji pale tofauti na ambapo yanatakiwa aende yakachotwe kwenye DPs kule. Kwa hiyo inakuwa hakuna kitu ambacho tunafanya. Mwinga uroi. Kama tunataka aende kwenye mashamba, basi yaelekezwe mpaka kwenye hayo mashamba husika ambayo wenzetu wa Ruasa mnaelekeza wananchi wafaidike na kule. Kwa hiyo as of the two, hayo maji bomba liongezwe lifike hadi huko kwenye mashamba, na yenyewe pia agizo hilo lazima litekelezwe kabla hatujaondoka katika mkoa huu wa Njombe. Na kamanda atakuna wenyewe pia utatupa mrejesho na ukichukua video pamoja na picha za kabla na baada ya utekelezaji wa agizo hilo. Mwinga uroye. Kwa ujumla tumeridhika kwamba kazi imefanyika vizuri. Mwinga wa uhuru utaweka alama leka kwa ajili ya ufunguzi. Tutafungua gumzo. Kuna upatikanaji wa maji kwa level ya Ruasa, kwa maana maji vijijini. Sisi Makete tunaongoza kitaifa, tunaongoza Makete, wanafuatia wa Ng'ombe, wanaenda Hai. Kwa sisi tunajivunia kwanza, kwa sababu kuongoza kitaifa sio sio jambo dogo. Vijiji vingi vya Makete vimefikiwa na miradi ya maji. Kazi kubwa ambayo ifanya Mheshimiwa Rais usambazaji wa maji kwenye jimbo letu, kwa kweli tunajivunia. Kuongoza kitaifa sio jambo dogo. Lakini sababu kubwa ni kwa nini? Ni kwa sababu pia tuna maji ya mserereko. Sisi hapa sehemu kubwa hatu drill maji chini. Maji tunaenda kutega tunaleta. Kwa miradi mingi imekuwa ikitekelezwa kwa mfumo huu. Kuongeza Mwenge kuja Makete. Mimi kama mbunge wa jimbo la Makete najivunia kwa sababu kwanza wanatuhamisha, lakini pili wanafuatia utekelezaji wa shughuli za maendeleo za serikali. Mradi huu wa maji unaotekelezwa hapa ni mradi ambao tulikuwa tunatumainia sana kwenye utatuzi wa changamoto ya maji hapa kijiji. Makete ina miji mikubwa mitatu. Kuna Matamba, kuna Iwawa, kuna Tandala ambapo tuko hapa. Kwa moja kati ya mambo ya changamoto ya maji ni huu wa Tandala. Tulishapata mradi wa milioni 700, lakini tukana ujenzi wa barabara ule mradi haukufanya kazi vizuri kwa sababu chanzo kiliingiliwa na tope kubwa. Kwa hiki hapa huu mradi ambao umetumia milioni 200 ni mradi ambao sisi kama wana Makete na wana Tandala tunaona umekuja kutibu changamoto moja kubwa kwa hapa. Kwanza mkumbuke hapa ndo kuna ile hospitali kubwa ambapo nyanda za juu kusini mnaisikia, so hospitali ya Ikonda iko hapa. Kwa hiyo huu mradi pia unaenda kutotoa changamoto hicho. Huu mradi ni wa kijiji. Na shida ilikuwa kijiji cha Tandala kulikuwa na shida ya maji. Kulikuwa inaendeshwa kwa mgao. Kuna mitaa ilikuwa inapata maji baada ya siku mbili tatu. Lakini sasa hizi mgao umeisha, hakuna mgao tena. Kuna sehemu ambako katika kata yako inahitaji maji na unadhani baada ya kukamilisha huu mnaelekeza nguvu huko? Ndio, kijiji cha Ikonda na kijiji cha Usagatifu na shida ya maji kubwa sana. Nini mpango uliopo, na labda kama haupo mpango, nini rai yako kwa serikali na Ruasa kutazama vijiji hivyo? Tukishirikiana pamoja na Ruasa tumeshaomba mradi mkubwa ambao utatoa maji zaidi ya kilomita 8 kwenda Usagatifu ambao utahusia sisi pamoja na kijiji cha Ikonda. Lakini tunategemea bajeti ya mwezi wa 7 kama itakaa vizuri tunategemea kupata mradi. Kwa majina naitwa mhandisi Sadiki Chaka, ni meneja wa Ruasa wa mkoa wa Njombe. Utekelezaji wa mradi wa maji wa kijiji cha Tandala ni sehemu ya utekelezaji wa miradi ya maji ambayo ipo mkoa wa Njombe. Na mradi huu umelenga wananchi wapatao 1360 wa kijiji cha Tandala, hasa wanaopatikana kwenye vitongoji vinavyojulikana kwa majina ya Posta na Singida. Na kijiji cha Tandala kina mradi ambao ulijengwa kipindi cha nyuma ambao ulikuwa unatoa huduma ambayo haitoshelezi na hasa kwenye maeneo ya vitongoji viwili. Kwa hiyo mwaka 2022 tulianza utekelezaji wa mradi huu kwa maana ya kujenga chanzo kipya, kuweka mitandao ya maji ya mabomba kuleta hapa na kwenye eneo la tenki hapa. Tumejenga tenki hili na pia kuna mtandao wa kusambaza maji kwenye kijiji, hasa kwenye vitongoji vya Posta na Singida. Mradi huu unaenda kuwa suluhisho kwa wananchi. Sasa kijiji chote tumekifikia kwa huduma ya maji, na wananchi wote wa kijiji cha Tandala katika vitongoji vyote vipatavyo 6 wanapata huduma ya maji ya uhakika na yenye kutosheleza. Na umetukua na hofu kusema na mwanamke unamtuma, unaona ameenda mtoni usiku,
asilimia mia inaonekana unakuwa huna imani. Kwa hiyo walipotupatia mradi wa milioni 200 maji sasa hivi kweli mambo ni safi.